بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni na kuhusia nafsi yangu kunako kumcha Allah tabaraka wa taala, wali hakika amefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala mtu ambaye atakuwa na uchamungu. Kupitia muda huu mtukufu ndani ya msikiti huu, insha Allah biidhnillah taala tutakuwa wote katika mada ifuatayo. Ndugu zangu katika imani, tutaangalia kunako makaidu shaitan. Makaidu shaitan kwa maana ya kwamba vitimbi vya shaitani. Shaitani huyu ambaye bila shaka sote tunajua ni kiumbe ambaye ameumbwa na Allah tabaraka wa taala tabaan, lakini ni kiumbe ambaye baada ya muda, baada ya kuwa katika maelekezo ya Allah subhanahu wa taala, alionyesha kutomtii Allah subhanahu wa taala, na hapo ndio ikapelekea Allah subhanahu wa taala kumfukuza katika rehema zake. Baada ya kumfukuza katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi kila mmoja anajua mazungumzo yaliyopita mpaka huyu Iblis au Shaytan akaweza kumwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kutoa ahadi zake kama tutakavyoona katika. Sasa huyu Shaytan kwa sababu alishaahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuwa hakika mimi sitokubali kuingia katika moto wa jahannam peke yangu, lazima nipate watu wa kuingia nao. Kimwambia Allah subhanahu wa ta'ala tena kwa kutumia lafdhi au mazungumzo ya kuapa kwamba bi'izzatika, kwa utukufu wako ewe Allah, au kwa jina lako, basi nitahakikisha. Akasema nitahakikisha nimewapoteza na nimebeba kundi la wengine. Basi Allah akamwambia, wewe na wale wote watakaokufuata mafikio yenu yatakuwa ni katika jahannam. Kwa sasa hapo Shaytan akawa na mbinu mbadala au na mpango mkakati wa namna gani atakavyowapoteza watu na kuwatoa katika mipango na kuwatoa katika ibada, ili waweze kuingia katika maasi, ili mwisho wa siku apate wa kuingia nao katika moto. Adui lana, huyu Iblis ni adui yetu, yajri minna majra dam, na yeye hupita kwetu sisi au kutuingia wanadamu kupitia mishipa ya damu. Jibril ni Iblis anapita kwetu sisi, anatuingia kupitia mishipa ya damu, kwa maana kwamba haonekani, hatumuoni Iblis alayhi la'natullah. Kwa sababu gani? Allah anasema katika Qur'an, innahu yarakum huwa wa qabiluhu
min haythu la tarawna. Hakika shaytan na wenzake, mashaitani wenzake, hawa nyie hamuwaoni, lakini wao wanawaona. Innahu yarakum, yeye Iblisi na mashaitani wengine wanawaoneni, min haythu la tarawna, lakini nyie hamna uwezo wa kuwaona. Kwa maana wao wanapokuja wakaamua kutushawishi, wanatupitia sisi katika mishipa ya damu, muda ule anaweza kushawishi lolote. Hadha la adui huyo aqsama ala Allah, ameapia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alla yadkhula an-nar wahdahu, kwamba hatoingia motoni peke yake, wa alla yadkhula an-nar illa wa ma'ahu muntaqamun min an-nas, na aliapia kwa Allah kuwa sitoingia motoni peke yake, isipokuwa nitaingia na watu alladhi istafahu, watu ambao anawachagua yeye mwenyewe. Ibilisi alayhi la'natullah anawachagua mwenyewe, akikuamulia kwamba huyu mimi nitapambana naye, maadamu ana swali nitahakikisha swala zake na ziharibu, mpaka mwisho wa siku nipelekea asiweze kuswali. Wa ayyujahum fi an-nar, lakini mwisho wa siku anakupelekea wewe kuingia motoni. Na ilivyo siku ya kiyama, baada ya kuingia motoni, watu wa motoni na Ibilisi akiwemo, atapewa nafasi. Ibilisi atapewa nafasi, wote wakiwa motoni na wenzake, ya kuongea na wale ambao wameingia nao motoni. Ndipo pale atasema, kama Allah anavyonukuu katika sura Ibrahim, atasema Ibilisi kuambia watu wa motoni, fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, bali zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana bimusrifukum, mimi sikuwalazimisheni, bali niliwaambieni mkawadanganya ili mkalifuata. Kwa hiyo msinilaumu mimi, jilaumuni wenyewe. Siku ambayo watu watakuwa katika maumivu makubwa ya moto wa jahannam, kila mmoja anajilaumu, na huyu anawaongezea uchungu wa kuwasema na kuwakataa. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka maksudi kabisa, ili mradi wale watakaoingia katika moto wagundue kwamba tulikuwa katika hasara pale tulipoamua kumpata Ibilisi. Innahu shaytan, hakika adui huyu tunamwongelea hapa ndio huyo shaytan alladhi akhraja abawaina min al-janna, shaytani ambaye ndio aliwatoa baba zetu Adam na Hawa katika pepo, baada ya kuwadanganya kwamba uadui wake kwa wanadamu haukuanzia kwetu sisi, bali alianza kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, pale ambapo walikuwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allah akawaambia kuwa kuna mti huu msiuguse wala kusogelea, na wala msile chochote katika mti huu. Lakini Ibilisi alayhi la'natullah akawashawishi na kuwadanganya, akawaambia Allah hajakusudia hivyo kama mlivyo. Allah alikusudia kwamba msile siku zote milele, msile kila siku katika mti huu, lakini kula mara moja kuishi. Mwisho wa siku wakamfuata, wakaweza kula katika ule mti, na pale basi walijikuta wameingia katika makosa ya kumpinga, ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo ziliwavuka nguo zao, wakawa wanahangaika kutafuta majani ya kujifunika zile tupu zao. Kwa hiyo aliwatoa katika pepo baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Lahu makaid, adui huyu ana hatua nyingi mno, ana vitimbi wastidrajiyat, lakini pia ana mpango kazi wa kuhakikisha na wapoteza watu, hata yughwina, mpaka atupoteze, wa yuhabbibu lana al-munkar, na aweze kutupendezeshea yale mabaya tukayaona mazuri. Hii ndio kazi ya Ibilisi na ndio mpango wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan, hakika shaytani ni adui kwenu nyie wanadamu wote. Shaytani ni adui yenu,
basi fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni awe ni adui kweli. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anayesema maneno haya ni wanamjua zaidi shetani. Sasa anasema hakika ya shetani ni adui yenu, adui asiyekupendelea mafanikio, apendi kuingia peponi, bali yeye anahakikisha kwamba kila anachokuona unaenda peponi, unafanya mambo ya kupeleka peponi, yeye anapiga hatua nyingi, anakuja mbio ili mradi ya kurudisha nyuma usiweze kufanikiwa. Kwa hiyo sasa ni adui yenu, na nyie mfanyeni ni adui, mchukulieni ni adui na mkwepe kama mnavyokwepana nyie wenyewe. Nasema wa ma'adha, lakini pamoja na haya yote tuliyoyasema kwamba shetani ni adui yetu na Allah ashatuambia kwamba tumfanye kuwa ni adui, pamoja na yote maadhari, pamoja na hayo yote tajibu baadhi an-nas, utawakuta baadhi ya watu wanamsadikisha. Tajibu baadhi an-nas yusaddiqun, wanamsadikisha, wanaona kwamba shetani anasikilizwa. Wa baadhi an-nas yusafi, baadhi ya watu wanamuona kuwa ni mtu safi au ni kiumbe safi. Watajibu baadhi an-nas, na kuna hawa ambao ni hatari zaidi, unawakuta baadhi ya watu hawa laisa lahu mustasharun illa iblis, utawakuta wao hawana mshauri yoyote isipokuwa Ibilisi ndio mshauri wao. Fayusharu au fayastashiru fi kulli tariq, kila jambo lake analotaka kulifanya utakuta ushauri kapewa na shetani basi naye kujua. Na katika mlango huu wanaingia watu wengi, utakuta maamuzi yako mengi uliyoyafanya yametoka kwa shetani. Utafuatilia vizuri baadhi ya maamuzi uliyoyatoa ulipopatwa na mtihani kadhaa, maamuzi hayo yalitokana na shetani. Baadaye kuja kuyafanya, ulikuja kukuta baadaye, kwa nini nilifanya hivi? Akili yangu nilipeleka wapi? Na hapa ndio utakuta sasa aina za mashaitani wote huwa wanashirikiana. Kuna muda unapatwa na jambo, lakini anayekushauri pale ni shetani wa kibinadamu. Umepatwa na matatizo, kama ni katika ndoa yako, unaenda kumuomba ushauri mwenzako yule, unaenda kumuomba ushauri, kumbe ile ushauri wake huwa anapewa na shetani. Basi wakakushauri ili ufanye maamuzi, mwisho wa siku maamuzi hayo yakawa hayakukunufaisha. Sababu gani? Shetani anajua kwamba wanandoa wawili wakishikamana vizuri mwisho wao ni pepo, na shetani hakubali kabisa kuona ndoa inaishi miaka mingi. Ndio maana imekuja katika riwaya kwamba shetani ana makazi, huyu Ibilisi ana makazi yake katika bahari, anaishi katika maji baharini. Huko ana kiti chake cha enzi kikubwa, na kile inapofika asubuhi basi huwa anawakusanya mashaitani wote walioko chini yake na kuwagawia kazi, kiwaambia wewe nenda kamshawishi fulani asiswali, wewe nenda kaume fulani, wewe kamshawishi fulani afanye maasi. Lakini mwisho wa siku jioni wanaporudi wale mashaitani wadogo, huwa anawapa zawadi. Anayepewa zawadi kubwa zaidi kuliko wote ni yule ambaye atakuja wakadifarraka baina az-zawjayn, atakayekuja hali ya kuwa ameweza kuyatenganisha wanandoa wawili. Huyu shetani Ibilisi anafurahia na kumpa zawadi iliyokuwa nono. Kwa sasa hapa kuna baadhi ya watu utawakuta wao ushauri wao mkubwa ni Ibilisi, na Allah tukinge. Utakuta yeye shetani anapokushauri anakupitisha katika njia tofauti tofauti. Mara nyingine anakushauri katika hubbil haya, katika kuyapenda maisha ya dunia. Utakuta mtu maisha yake yote, muda wake wote anapambana kutafuta dunia, ni yeye na dunia, kasahau akhera. Bil waswasa, muda mwingine anakushauri Ibilisi na kukupendezeshea, anakuletea wasiwasi katika kichwa chako.
walghadab, lakini miongoni mwa vitu anavyoshawishi navyo ni mtu kuwa na hasira kila mara. Hizi zote ni njia za sheitani. Lakini pia watafhiru fil ibada, lakini pia sheitani anatumia njia ya kutilia uzito katika ibada. Watahwif, lakini pia njia ya kukutisha na kukuogopesha kwamba ukifanya ibada fulani utakosa kazi fulani. Ukienda sasa kwenda msikitini au kwenye darasa, kuna watu utawakosa, ungepata hela katika biashara yako sasa hivi. Anakuogopesha na umaskini na mengine. Wataswif, lakini sasa anakuja na mbinu ya kufanya kile unapotaka kufanya ibada, unasema nitafanya baadaye. Saufa, kwamba nitafanya baadaye, acha nilale, nikiamka nitaswali. Ukitaka kuamka unasema ngoja nimalizie, nitaswali. Mwisho wa siku unakuta umeamka muda wa swala ushapita, au pengine swala hiyo ukaisahau kabisa. Wa ilaika ba'd min wasail wa makaid shaytan, na hapa kwa haraka tutapitia baadhi ya njia anazozitumia shetani katika kutudanganya. Twende pamoja ndugu zangu katika imani. Min makaidi shaytan, miongoni mwa vitimbi vya shetani anavyovitumia katika kudanganya mwanadamu ili aweze kumpoteza. Na tukumbuke kwamba huyu shetani anapita katika mishipa yetu ya damu. Kwa ni rahisi sana kuathiri, ni rahisi sana kudanganya, ni rahisi sana kukupata. Jambo la kwanza au miongoni mwa njia anazotumia al-ghadab, hasira. Hasira anazitumia shetani katika kukupoteza. Aiyafila katarkiza, yeye anachofanya anataka akukoseshe umakini wako. Ule usahihi wa kufanya mambo yako anakukosesha kutokana na hasira. Qararatuka kulliha tahta sultanati, unakuta maamuzi yako yote unayoyafanya yako chini ya maamuzi yake, yako chini ya uongozi wake shetani. Na hapa utashangaa kwamba shetani unapokuwa una hasira, ndio maana Uislamu pia ukakataza unapokuwa na hasira haupaswi kufanya maamuzi yoyote. Mpaka mwanaume anaambiwa haruhusiwi kutoa talaka wakati amekasirika, haruhusiwi. Au akawepo kiongozi, ni kadhi, ni hakimu, haruhusiwi kuhukumu kesi ya watu akiwa na hasira, bali hasira lazima ziwekwe pembeni, kwa sababu ni katika njia ya shetani kupoteza watu. Ndugu zangu katika imani, raa al-habib rajulan, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu qad ihmarra wajhu, akamkuta yule mtu tayari uso wake umekuwa mwekundu kutokana na hasira alizonazo. Wa ihmarrat aynahu, na macho yake yalikuwa mekundu. Mtu huyu asogelewi, ana hasira, anafoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona, faqala, Mtume akasema, inni la a'lamu kalimatan, mimi ninajua neno ambalo lau kama huyu mtu mwenye hasira hapa atalisema neno hilo, la dhahaba anhu ma yajid, basi angemuondokea yote anayoyapitia. Hizi hasira anazozionyesha zingemuondokea lau kama atasema neno hilo. Faqala, Mtume akasema, lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim, lau kama mtu huyu atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, akamlaani shaitani kwamba najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliyelaniwa, basi angeondokewa na hizi hasira. Kwa miongoni mwa sababu mwa dawa inaweza kukuzuia kutokana na vitimbi vya shaitani, hasa wakati unapokuwa na hasira, mlaani shaitani, jikinge kwa Allah kutokana na shaitani. Sababu gani? Shaitani anatumia kupitia hasira kukuendesha na kukutoa katika mstari. Bimaana katika Uislamu tunaelekezwa mtu anapokuwa na hasira basi amlaani shaitani. Kama haiwezekani, basi kama alikuwa amesimama akae chini, kama alikuwa amekaa chini basi alalie ubao, ikishindikana kabisa akatie udhu. Na kuna sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, au fini, naomba unipe wasia. Mtume akamwambia, la taqwa, kusikasirika. Faraddada mirara, yule mtu akaendelea kumwambia Rasulullah, niusie.
Mtume naye akaendelea kusema la taqwa, la usikasirika, kwa sababu katika mlango wa kukasirika yanatokea mengi. Hapa katika kukasirika watu wanafanyiana vitu vya ajabu, eti watu wamechukiana wawili, ana hasira atakusalimiana naye, wengine mpaka akimuona anapita mwenzake eti amemchukia na hasira naye anatema mate pembeni. Mwingine kachukiana na jirani yake mpaka watoto wake hawapendi tena, eti kisa kachukiana na Muislamu wenzake. Na shetani kila siku anazidi kuongezea mbinu, ili mradi kila ukiamka yule mtu ukimwona unachukia zaidi usiweze kurudiana. Lakini Mtume anatuambia al-afdal, yule aliyekuwa bora kati ya watu wawili wanaochukiana, man yabda bisalam, ni yule ambaye atakayeanza kwa kumsalimia mtu. Ndugu zangu katika imani, shetani miongoni mwa vitu vyake ni hilo jambo la hasira. Kwa hiyo tujitahidi kuwa mbali na hasira ili shetani asitutawale. Wa min wasaili shaytan, na miongoni mwa njia anazotumia shetani kuwadanganya watu na kuwapoteza, tafhilu taa, ni kutia uzito katika ibada. Anakutilia uzito katika ibada. Unakuta mtu unapotaka kuswali unajikuta umekuwa na mambo mengi. Kama ni wakina mama ukitaka kupika, basi kazi ndio zinaongezeka. Mara mtoto kalia, mara mtoto kajikojolea, anaweza kumsafisha, mara kaja mgeni, maliza mgeni, swali na kupita. Uzito ule anakuwekea uzito. Kama ulikuwa umelala unashindwa kuamka. Na kama ni mfanyabiashara, muda wa swala ukifika ndio wateja wanaongezeka. Kama ni mwalimu, muda wa swala ukiingia ndio muda wa kipindi pia anagongewa kengele. Ili mradi kwamba shetani anakutilia uzito katika ibada. Sasa bila kumkimbia na kuweka mbinu za kumdhibiti, ataendelea kutupoteza mpaka mwisho wa siku. Ataingia pamoja na sisi katika moto wa jahannam, na Allah tukinge. Kuzama katika imani, utakuta mfano katika Ramadhani inapofika salatu dhuhuri, utakuta Waislamu wengi wanakuwa wazito. Waislamu wengi salatu dhuhuri, ambapo swala nzito kwa Waislamu au wanadamu, swala aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni salatu al-fajr, kwamba hii ndio swala nzito kwa watu walio wengi, kwa sababu ni muda ambao umelala, muda ambao unaona uzito kuamka. Na salatu al-isha, na hii inatokana na nini? Lianna ash-shaytan, kwa sababu shaytan idha nama al-abd, pindi mja anapolala, aqada ala manaqibihi thalathata, mara nyingi au kawaida ya shaytan, mtu anapolala basi yeye huwa anampuliza mara tatu. Anakuja na kukupuliza wakati umelala, anakupulizia katika maeneo ya kichwa chako. Tulu laila, mzima umelala, shetani anakupuliza. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ar-rajulu tala'at alayhi shams, akimwongelea mtu ambaye jua limechomoza asubuhi, wala yusalli al-fajr, mtu huyu bado hajaswali swala al-fajr. Mtume anasema akiongelea mtu huyu, asubuhi imefika, jua limefikia kuchomoza, haujaswali al-fajr. Mtume anasema dhaka ar-rajul bala shaytan fi, huyo ni mtu ambaye shetani amemkojolea katika masikio. Ukijiona swala ya al-fajr imefika, umeamka, watu wameswali, umaliza, bado umeendelea muda huu mpaka jua linachomoza, wewe unakuja kuamka, ujue shetani alitumia mbinu hiyo kukojolea katika masikio yako na kukupulizia usiku mzima, ili mradi usiweze kuamka katika swala. Na Allah tukinge na hivi vitu vya shetani. Kwa hiyo miongoni mwa njia anazozifanya shetani katika kuwapoteza watu ni kuwatilia uzito katika ibada. Ikifika muda wa Ramadhani kufunga, mtu anasema mimi tumbo langu haliko sawa, tumbo langu linanisumbua. Na ni kweli ukijiwekea itikadi kwamba tumbo langu haliko sawa, utajiona ukifunga siku ya kwanza tumbo kweli linakusumbua. Hapo ndio utakaposema mimi sifungi bwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona. Lakini kumbe ni shetani njia zake. Unataka kufanya ibada ya kuvaa stara, unataka ufanye ibada ya stara, anakushawishi ya nini yote haya. Kwani ukivaa hivi upate raha? Joto hizo na majumba yote unapeleka watu.
uzito utaanza kujiona, kwani nimepungukiwa nini, kwani sikubaliwa sio Muislamu. Kwa hiyo unakuta shetani atulia uzito katika mambo ya ibada. Wa min makari shaitani, na miongoni mwa njia za shetani katika kuwapoteza watu, alwaswasa, anatumia njia ya kuwatilia wasiwasi wanadamu. Yuwaswisu al-insani, anamtilia mwanadamu wasiwasi katika mambo yake. Na hii mara nyingi shetani anaifanya kabla ya mtu kuokoka, kabla ya hidayah. Mara nyingi kabla haujaamua kuwa katika mstari, wala hauoni shetani akikusumbua. Yani wakati mtu yuko katika ukafiri, wala shetani haangaiki naye wala hadi kumsumbua. Wakati mtu yuko katika bid'a, katika makosa, ni Muislamu lakini haswali alistiri, shetani wala hana muda naye. Shetani atakapokuona umeazimia kuwa katika al-istiqama, katika msimamo, hapo sasa ndio anapoanza kujia. Umeamua kuswali, mara anakuja anakuambia, mbona kama udhu wako umeteguka, kuna kama umetokwa na upepo. Wewe katika swala yako nzima una wasiwasi, mbona kama nimeteguka udhu. Ukirudia kuswali unaanza kukumbuka, hivi mwanangu sasa nilikojolea hapa kwenye nguo hii, hivi mbona kama nimetokwa na udhu muda fulani, hivi nimetawaka kweli. Una swala nzima haupo kabisa. Hii ni njia ya shetani kutilia wasiwasi. Unakuta mtu yupo na mke wake, anaongea maneno yanamtoka mpaka anaanza kusema, hivi huyu nimempa talaka au bado niko naye? Mwanamke naye anaanza kwa hivi, haya maneno leo ambiwa ni talaka au ni sawa, bado niko katika ndoa. Shetani baada ya kuona umenyoka sasa, umeamua kuingia katika ibada ya ndoa, analeta wasiwasi. Lakini pia fi tauhid, shetani alikuwa mbaya, na tumuombe Allah tukinge katika mlango huu, anakutilia wasiwasi mpaka katika tauhid. Utashangaa mtu yushakiku fi rabbi, anaanza kuuliza, hivi huyu Allah ushakuuliza katoka wapi? Hivi ushakufikiria kwamba Allah katoka wapi? Hivi kitu gani kinakuja? Inawezekanaje Allah aliyezaliwa alafu yuko katoka wapi? Unaanza kujiuliza, hivi Allah kaumbaje hii mbingu mpaka inakupelekea unakufuru, unatoka katika imani kupitia wasiwasi. Kila unapokaa unashangaa vitu vya wasiwasi vinakujia katika kichwa chako. Na hili zote ni katika njia za shetani katika kutoa katika mstari. Ndugu zangu katika imani, qala Allah ta'ala, Allah amesema kuthibitisha hilo, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas min al-jinnati wal ins. Hii ni aya au sura iliyoshuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa uchawi. Mtume alirogwa na mmoja katika watu wa pale Madina akiitwa Labid. Huyu mtu alimfungia vifungo vitatu katika kisima cha pale Madina. Historia ni ndefu, nitaifupisha, lakini kwamba baada ya kufanyiwa uchawi uliotokana na unywele wake, unywele ambao ulichukuliwa katika kile kitana anachochana kutia nywele zake, walikuja wakamdanganya mfanyakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutakupa hela kubwa ikiwa utatuletea kitana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile kitana kilipoletwa, walibahatika kupata unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupitia hapo walimfanyia uchawi. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ili kutuonesha kwamba uchawi upo na ili atuoneshe dawa ya uchawi ni nini, kweli ule uchawi ulimpata kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafungwa, akawa hawezi kutoka kutembea wala kukunjua mikono yake. Hapo sasa baada ya muda kupita, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha sura hizi mbili, qul a'udhu bi rabbil falaq na qul a'udhu bi rabbin nas. Akamwambia soma aya hizo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisoma, kila anapoenda katika ile aya katika suratul falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq, basi kinafunguka kimoja katika viungo vyake vilivyofunga, mpaka Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akathibitishia kwamba qul a'udhu bi rabbin nas, sema najikinga kwa Mola wa watu, malikin nas, mfalme wa watu, ilahin nas, Mungu wa watu,
min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari za yule ambaye anawatia wasiwasi watu lakini mwenyewe ni muongo. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi katika vifua vya watu. Ndio hicho kitimbi chake, anakutia wasiwasi kifuani mwako, umenyoka katika mstari lakini unajikuta tayari umetoka katika mstari kutokana na wasiwasi. Lakini kadri unavyosoma hizi sura, Allah anakuondolea vitimbi vya shetani hivi. Mwisho Allah akasema minal jinnati wan nas, wanaoweza kufanya mambo haya ni mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Hapa tunapata kuona kwamba kumbe kuna mashaitani pia wa kibinadamu. Shetani wa kibinadamu. Ndugu zangu katika imani, tunaenda haraka kwa min makaidi shaitani. Na hapa sasa kipengele hichi ndio kipengele hatari. Kipengele ambacho shetani amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutudanganya na kututawala katika kipengele hicho. Wa min makaidi shaitani, na miongoni mwa vitimbi vya shetani anavyovitumia kutupoteza, at-ta'arri, ni watu kutembea uchi, kutumia hizi tupu zetu kupitia miili yetu. Shetani anapitia hapo kutupoteza. At-ta'arri maana yake ni watu kutembea uchi, na hili hapo lianza hapa shetani. Jambo hili amelianza mbinguni, hina ma waswasa ila abina Adam wa ummina Hawa liyuriyahuma ma uriya anhuma min sawatihi, pale ambapo alienda kuatilia wasiwasi baba yetu Adam na mama yetu Hawa wakiwa peponi. Akaenda kuatilia wasiwasi, Allah kawaambia msile katika mti huu, wao wakaacha kweli. Baadaye shetani anawafuata anambia, nyie hamkuelewa, Allah hajawakataza kula siku zote. Siku moja unaweza kula, lakini sio kila siku zoe kula katika mti huu, sio kila siku unachuma matunda. Wakaingiwa na wasiwasi, mbona kama kweli. Basi walipoenda kuchuma tunda na kula, pale nguo zao ziliwatoka, wakabaki uchi. Shetani raha yake ni hivi, kwa sababu anajua madhara ya watu kukaa uchi, hasa wanawake pindi watakapoacha stara, ndipo hapo madhara, matatizo, tabia ndio zitakapoharibika za watu. Kwa sababu gani? Mwanamke mwili wake mzima ni uchi, atakapoamua kujifunua, kutembea pasina stara, ndipo pale jamii itaharibika. Sasa shetani anafurahi kumwona Adam nguo zimemtoka, mama yetu Hawa nguo zimemtoka, mpaka wao wanahangaika kutafuta majani wajifunike, liyuriyahuma, ili awafunue anma ma uriya anhum, yale ambayo yamefunikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kazi hii shetani hakuiacha tokea mpaka leo, yuko anapambana kuwavua watoto wa Kiislamu. Tulahik fi banatina, ukiangalia vizuri utaona mabinti zetu leo hii, hao mabinti zetu, ndugu zetu wa kike, mama zetu wengine, angalieni leo hii wanavyovaa. Kila mmoja ni shahidi hapa kwamba utakuta watu leo hii wanakimbilia katika mambo ya maajabu. Nguo zina majina mbalimbali, kila siku staili mpya zinakuja. Watu wanavaa mini skirt ambayo inaishia juu ya magoti, kuanzia kwenye magoti kuja chini papo wazi, mtu anaona ndo kajistiri hapo, kaweka magoti nje, vifundo vyote viko nje. Lakini wasuduru talia, angalia leo hii watu wanavyovaa wakajiweka katika vifua vyao. Mtu anataka kifua kichomoze mbele kionekane kwamba yeye. Haya yote ni kudhihirisha uchi wako wa dhuhur. Angalia migongo ya watu leo hii, mwanamke anavaa nguo imefunika vizuri mbele, lakini mgongo uko wazi, fashion. Mgongo uko wazi, ili mradi shetani kashamchezea aoneshe uchi wake. Modo, wanawake leo hii anavaa nguo ambayo ni modo mbana ya kuonesha viungo vyake, maumbile yake sawa sawa. Na hii imeingia kwa wanaume, watoto wa kiume kwa kutakavaa suruali imemshika, inamuonesha maumbile yake yote.
kajiona amejistiri, kumbe shetani kafanikisha mpango wake wa kuwavua. Na hii ameelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba itafika zama watu wataonekana wamevaa nguo za uchi. Nguo zinavaliwa, hamna anayetembea bila nguo, bali nguo kaivaa, lakini nguo hii ni kweli ni nguo zangu, sio nguo bali ni uchi mtupu mtu anatembea nayo. Leo unadhani limadha hadha al-badi, uchi kwa nini? Nadhani sababu zimetokea watu kwamba wamevua tu, lakini hii yote ni mipango ya shetani ya kuwavua wakina mama wa Kiislamu. Tajidu fi suqi nisa, leo hii masoko yenye hela kubwa, hela nyingi, ni masoko ya nguo za wanawake. Kwa sababu gani? Shetani anajua anapochezea huko ndipo atakaweza kupoteza watu. Yuridu an yukhrija al-umma fi sitraha, shetani makusudio yake autoe umma huu katika sitara yake, ile sitara aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, anataka awatoe. Ma tulahidhun, kwani nyie leo hii amshuhudii baadhi ya wanawake leo wanavaa kuna kitu kinaitwa abaya. Abaya ni hijab, kila mmoja anajua abaya, lakini ziangalieni abaya za leo. Unakuta mtu anaenda kununua abaya 1,20,000 za Tanzania, lakini abaya hiyo haina hata sifa moja ya sheria wala haimstiri chochote, wakati ambapo ameshona au akanunua nguo yake stara 60,000 lakini 20 lakini bado iko uchi. Leo utakuta hizo abaya zina mpasuo upande wa kulia na kushoto na mbele, mpasuo akitembea, walau ni nguo ya Kiislamu, lakini walau miguu yake ionekane. Na Waislamu akishasikia kwamba hii abaya ni ile kubwa, basi naona na mimi kipige, kwa sababu watu wa fashion sasa tunaenda na style mpya zinazoingia. Utakuta leo hii abaya mtu anaweza kununua abaya iko vizuri, lakini haimtoshi, anasema hata lazima niwe na mkanda au wenge huu katikati ili aweze kuonesha baadhi ya mambo yake. Abaya imenyoka vizuri, lakini yeye anaifunga na mkanda katika kiuno ili mradi aoneshe baadhi. Ni shetani, ni vitimbi vya shetani ambaye amekusudia kuwatoa watu katika mstari. Ndugu zangu katika imani, malladhi qallaba almawazin, hivi mnadhani ni nani ambaye amegeuza vipimo hivi kwamba ninapovaa nguo ya stara ndio ninapokuwa na heshima? Lakini leo hii inaonekana heshima ni mtu kuvaa nguo anayotaka yeye. Ukimuuliza wewe, kwa nini unatembea hivi dada yangu, kwa nini unatembea uchi? Wewe ni mama yangu kabisa, kwa nini unavaa hivi mbele ya watoto wako? Anakuambia kila mtu ana uhuru na mwili wake. Nina uhuru na mwili wangu, lakini ndiyo ni shetani huyo. Una uhuru wa kufuata njia za shetani. Sababu gani? Tayari shetani ashakuchezea. Huo uhuru unaoona kwamba ni uhuru wa mwili wako ni uhuru aliokupatia shetani. Ndugu zangu, hivi mnadhani nani aliyoleta masala haya? Makeup na piko zilizopitiliza. Mfano, watu leo hii mtakuta mtu anamkosoa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii kumekuja watu wanaweka kope bandia, yaani kana kwamba mtu anamwambia ya Rabbi, hujanitengeneza vizuri, ngoja nikuendeshe muonekano nao utaka mimi, ungenitengeneza hivi. Utakuta mtu kachukua rangi kajipaka, mtu kaongeza kope. Hizi nyusi hizi leo hii zinanyolewa, panawekwa rangi maalum au nyusi maalum zinawekwa na kubadilika. Hii yote ni mipango ya nani? Ni shetani, ili mradi atekeleze mipango yake ya kuwapata watu wakwenda nao motoni. Na hapa utashangaa baadhi ya kina mama katika mpango huu wa shetani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura an-Nisa, aliyapia shetani, anasema wala amuranna, na nitahakikisha nimewaamrisha waja wako hao,
fala yughayyiruna khalqa, litahakikisha wameweza kubadilisha maumbile yao. Ndipo utakuta mtu haridhiki na vile alivyoumbwa. Watoto wa kiume leo hii wanamwambia Allah kwamba hizi nywele ulizonipa za huku na huku sizitaki, mimi nataka kijogoo cha hapa katikati, sitaki nywele zingine, au nywele za nyuma sizitaki, mimi nataka pangi tu ya hapa. Lakini hii zote ni mipango ya shetani. Utashangaa leo hii wanawake wanatoka wakiwa wamejipamba na manukato mbalimbali kujipulizia. Anapopita basi macho ya wanaume yote yanamwangalia yeye kulingana na mavazi yake na harufu anayoitoa yeye, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote atakayetoka nyumbani kwake aliyakuwa amejipuliza chochote ambacho kitaweza kugeuza uso wa mwanaume kumwangalia kwamba huyu aliyopita harufu hii kaipata wapi, akakuangalia wakati unakwenda, au mavazi yako au staili yako unayotembea, unapiga viatu kiasi kwamba unamshawishi mwanaume akuangalie. Mtume anasema huyu analaniwa tokea alipotoka nyumbani mpaka. Lakini shetani atupambia, tukaona kwamba kupendeza ni kujipulizia kidogo. Mpaka leo hii kumeletwa perfume hizi zinaitwa ni za wanawake, perfume za wanawake. Unaweza kupuliza perfume ya wanawake ndio, lakini ukiwa nyumbani sio muda wa kutoka katika nyumba hiyo. Leo nani kawapambia wanawake eti pale ambapo wameitwa katika masherehe na maharusi mbalimbali katika vyama, eti ndio muda sasa wa wanawake kujipamba na kupunguza nguo. Ukawakuta wanawake katika harusi wamevaa nguo ambazo kifua chote kiko wazi kwenda juu, shingo iko wazi, mgongo uko wazi, lakini bado zile nguo zimewabana. Makeup zikachorwa vizuri na watu kuweza kucheza, kuwatolea haya, kuweza kucheza mbele ya watu. Hii yote ni katika mipango ya shetani. Hii habari ya shela katika harusi, mwanamke ukakuta kwamba mimi nataka harusi yangu iwe na shela tatu, shela ambayo inaishia hapa, huku juu kote ni mwili uko unaonekana kwa wazi. Ni shetani ambaye anacheza katika kipengele cha kuwavua Waislamu, kuwavua Waislamu. Mwanamke ambaye amepewa heshima akifunike mwili wake ndio ataheshimika, lakini mizani ufahamu ule shetani katuchezea, tukauona kujifunika sio uzuri. Uzuri ni kuonesha vifundo vyetu vya miguu, uzuri ni kuonesha baadhi ya maungo yetu ili tuonekane kuwa ni vizuri. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitimbi vya shetani tazyinul maasi. Tukimalizia na kipengele hichi ambacho ni kipengele ambacho pia shetani anakitumia. Shetani anatumia njia hii tazyinul maasi, kupambia maasi, madhambi yale utayaona kwa kila siku. Hivi tuulize swali, hivi mnadhani pombe kuwa ni tamu? Hivi mnadhani ladha ya pombe ni nzuri, au kwamba pombe ina sukari ndani yake? Jibu ni kwamba hapana, bali pombe ni kinywaji kichungu, kinywaji ambacho hata yule mnywaji wakati anakunywa lazima kumbe macho yaweze kupita hapa katika koo. Lakini angalieni leo hii watu wanapozidi kulewa kwa walewa, mpaka Waislamu wanaonekana kwa kiasi kikubwa nao wanaingia katika mtihani wa ulevi. Ni kwa nini? Shetani kageuza mizani, kawapambia jambo baya, maasi yakayapamba watu wakayaona ni vizuri, hayana shida. Jambo ambalo mnajua msahalina manufaa yoyote. Mtu anapolewa hakuna anaweza kutuandikia faida walau 3 au 5 za kulewa, kwamba nikilewa jambo la kwanza ni hili lina manufaa, bali pombe utakuta ina msururu na mgogoro mkubwa wa madhara na hasara anazopata mtu aliyeolewa. Hivi mnadhani nani aliyepamba ikaonekana kitendo cha kaumu Lutu kuwa ni kizuri? Leo hii katika maeneo yetu kumeenea
kwamba mtoto wa kiume naye anataka ashiriki tendo la ndoa na mtoto wa kiume mwenzake, mwanaume naye anataka aolewe. Hivi jambo hili kiakili tu aliingia katika akili yetu kwamba mwanaume anaolewa, mwanaume anashiriki tendo na mwanaume mwenzake. Lakini leo hii utakuta watu wanabeba bendera, watu wanaandika makala mbalimbali kwamba tunataka haki yetu, na sisi wanaume tuna haki ya kuolewa, tuna uhuru na miili yetu. Nani aliyegeuza mambo haya kuonekana mazuri? Ni vitimbi vya shetani, akageuzia jambo baya ukaliona zuri. Leo hii sote tunashuhudia katika jamii yetu namna hali ilivyo. Imekuwa ni mtihani ukiwaona baadhi ya watoto wa kiume, unaweza ukatokwa na machozi, jambo ambalo shetani hukaja kwa nguvu sana. Tena kwa masikitiko makubwa, watoto wa Kiislamu ndio wanaathirika sana. Kila katika miji ya pwani, mtihani huu ni mkubwa. Mzazi unaweza ukatokwa na machozi kumwona mwanao anayofanya. Lakini haya yote ni vitimbi vya shetani ambayo ametuchezea. Walidhalik mimma yabtali shaytan ba'da ibadillah, na utakuta baadhi ya mtihani anawapa shetani, anawatahini nalo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bizayni lahu alharam, anakupambia mambo ya haramu. Wama khalaqa Allahu shay'an qabih fasara jayyidan, Allah hakuwahi kuumba kitu kikiwa ni kibaya na kichafu kisha baadaye kikageuka kitu hicho kuwa kisafi. Sehemu ambayo inatokea uchafu, sehemu ambayo ni chafu siku zote, sehemu ambayo Uislamu hauruhusu kwenye ibada mpaka asafishe sehemu hiyo, leo ilikuwa ni sehemu ya starehe, ni jambo ambalo haliruhusiwi. Ndugu zangu katika imani, leo utaona baadhi ya watu unapowaambia au kuwakataza madhambi, wao wanasingizia shetani moja kwa moja, lakini wao wenyewe ni vipenzi wa vile vitu. Sasa moja kwa moja siku ya kiyama inapofika, shetani atawakataa moja kwa moja, na ndipo pale mtu atakapolia siku ya kiyama. Kila mmoja atalia siku ya kiyama kutokana kwamba ulimfuata shetani pasina wewe kujua. Pengine uliambiwa ukasema mimi kuvaa niqab au mambo ya wasuni, mambo ya mawahabi, mimi siwezi kufunika hivi. Kumbe ni shetani. Siku atakaposema pale atarubuni, usinilaumu mimi, laumu nafsi yako, ndipo pale watu wataanza kulia peke yao katika moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwongelea mwanamke ambaye anabadilisha maumbile ya Allah, utakuta mwanamke anaongeza najis. Mtume amemtaja katika hadithi, anasema an-namisata mal'unatan, amelaaniwa, laana Allahu an-namis, Allah amemlaani mwanamke mwenye kukata nafsi zake. Lakini mambo haya yapo kufanyika katika miji yetu na ikaonekana wale wanaowaremba wanawake, na leo hii watu wanasomea kabisa kwamba sisi ni madizaini, tuna design namna ya uvaaji. Mtakapotaka kwenda kwenye harusi, basi utakuta fashion mbalimbali zikiwekwa, michoro mbalimbali, wewe unafanya kuchagua kwamba design hii, nywele hizi zikae hivi, shela yangu ikae hivi, kope zangu zikae hivi. Ni kazi ya haramu, na wale wanaopaka piko, wale kazi zao hizi wazichunge vizuri, ni haramu. Mpaka mtu piko mpaka katika kifua, unamshawishi akaoneshe kwamba ile piko ilipopaka. Unampaka mtu piko mpaka katika sehemu ambazo hazitakiwi kufunuliwa, labda kwa mume wake, lakini hizo ndio zinazoenda kufunuliwa katika kiwanja cha harusi, huko wanaume na wanawake. Sasa Allah amemlaani mwanamke ambaye anabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa wale wanaotoa nusu zao, na inatosha maumbile aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adala, Allah amekuumba, fasawwaka, akakuweka vizuri, fa'adala,
kufanyia uadilifu katika maumbile yake. Fi ayi suratin ma sha'a, sura aliyochagua yeye na akaipenda ndio aliyokupa wewe. Wakati unahangaika eti mimi ni mweusi nikatafute weupe, kumbe ndio unaenda katika ubaya hasina wewe. Wakati unahangaika kwamba mimi sasa hivi naonekana ni mnene, basi nipunguze ndio mwembamba, kumbe ndio unaenda kujiharibu. Utakuta leo hii sehemu zenye wateja wakubwa ni sehemu za kufanya surgery bila kubadilisha maumbile. Sijui nilikuwa mnene nikawa mwembamba, nilikuwa mwembamba basi nikaongeze baadhi ya maumbile yangu. Haya yote ni kuhangaika na vitimbi vya shetani, ni kuhangaika na kuangukia katika mtego wa shetani. Tunamuomba Allah atukinge sisi na vizazi vyetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na shetani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushtuka na kuvikwepa vitimbi vya shetani. Lakini tukimalizia ni kwamba dawa kubwa ya kumkimbia shetani ni watu kubaki katika mstari wa dini. Kwa sababu kubaki katika mstari wa dini, basi walau utajua namna ya kujikinga na shetani. Mtu aliyokuwa wasiwasi, ukitaka kuswali mara unasikia kadha kama huyu umekutoka, ukitaka kufanya jambo fulani unasikia kama hauko sawa, basi jisomee mwenyewe. Soma ayatul kursi, jisomee rabbil nas rabbil falaq, soma alhamdu wa sura al-fatiha mara 7, jitibu. Lakini wakati wa kulala jisomee dua. Leo utakuta shetani anafaidi. Kwa sababu gani? Unapolala unasema bismika allahumma amutu wa ahya. Hapa wakati umelala shetani wala atakukimbia kwa sababu umelala kwa jina la Allah. Lakini kuna maelekezo ya Mtume, wakati unaamka usiku umeshtuka, umeenda labda kukidhi haja zako, wakati umerudi kulala kuna maelekezo ya kufanya ili uendelee kujilinda na shetani. Wakati umeenda chooni, umeenda kukutana na mashetani, unaporudi kitandani kabla ya kulala kuna maelekezo. Walau mtu useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, na ukunute kitanda chako, na kama ni shuka ulikunute ndio uweze kulala tena, ili shetani asikupate hata mara moja uweze kukudanganya ukashindwa kuamka swala al-fajr. Lakini pia kuzilinda nyumba zetu. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, shetani haingii katika nyumba inayosoma sura al-Baqara ndani yake. Basi watu walau uweze kusoma sura al-Baqara walau kwa uchache kwa siku, au kama umeshindwa basi walau uweke Qur'ani endelee kusoma katika nyumba yako. Kwa hiyo haya yote yatatusaidia. Lakini pia adhkari za asubuhi na jioni, unapofika jioni walau uweze kusema bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa. Unapofika asubuhi pia sema a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hizi dua na kuishi katika mstari vitakusaidia kuweka mbali na vitimbi vya shetani. Wa jazakumullahu khairan. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum.